Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Endelea kuchukua maoni kwa wadau mbalimbali wa soka wakizungumzia Simba kuachana na kocha wao. Bado tupo hapa mtaa wa Magogoni, tunaendelea kuzungumza na wadau kuhusu Simba kuachana na kocha wao. Wewe kama mdau wa soka hapa mchini na mfuatiliaji mzuri wa mechi zetu za hapa Tanzania, tuambie nini una maoni yako? Kiukweli Simba wamekurupuka. Hatuwezi kujua nini kilichofichika ndani ya club, lakini reality sisi watu wa nje tunaona wamekurupuka, sababu uwezi ukamjaribu kocha kwa mechi za ndani au mechi ndani misimu miezi miwili and then ukamwona kocha sio mzuri. Alafu kwa bahati mbaya kwa Simba Tanzania, lakini kuna jaribu kufuatilia sababu Simba timu yangu naumia the way inavyo performance yake inavyokuwa mbovu. Nilikuta kwamba wanasema kocha amewakataa baadhi ya wachezaji. Baada kuwaacha baki mtu kama Kagele na Mugalo, mimi sijaafiki kuachwa, na tulikuwa na mido moja mkabaji pale chini Tadeo Luanga, sijaafiki kuachwa na kuwathibitishia kama kocha ni mzuri. Inasemekana kwamba hapa ameachwa na kuna timu tayari inamtaka. Nyinyi mnalionaje hili? Kama sio ndani kuna biashara, inawezekana mwalimu anaachwa leo, kesho anachukua timu nyingine. Ina maana wao labda waliongea naye kwa bwana wewe nenda, kuna hiki na hiki, kama unavyosema ndugu zangu hapa kuna 10%. Unaona bwana? Alafu nasema reality kwa hapa Simba mido chini mkabaji tu. Ndani ya Simba tuna wachezaji ambao tayari wa deserve kuwepo ndani ya Simba tena. Hawa deserve kuwepo ndani ya Simba tena. Washachoka. Kwa hiyo kuachana Simba kuachana na kocha wao, wewe kwako ni sahihi au si sahihi? Sio sahihi. Wamefanya haraka sana. Babaishaji tu wa vilabu vyetu. Ni ubabaishaji wa hali ya juu kwa kutojitambua. Viongozi wetu wanaendesha vilabu kwa kisiasa, sio kiuhalisia. Kocha hajasajili wachezaji. Wachezaji wamesajiliwa na viongozi kwa kutaka kutufurahisha sisi wapenzi. Sio maoni ya kocha. Kocha anakabidhiwa wachezaji ambao yeye hajawasajili. Na anapofika anaangalia mfumo wake na wachezaji waliopo. Anapotoa ushauri anaonekana sio mzuri, kwa sababu akisema hivyo viongozi wataonekana walikosea. Kwa hiyo pale kinachofanyika ni kufunika kombe mwanaramu apite. Wanataka wafurahishe washabiki, lakini ukweli unabaki ni pale pale. Yule ndio utaalamu wake. Yeye ni mtaalamu, anajua anataka mchezaji gani ili afike wapi. Wao wameingia kwenye mkataba, naambia mkataba wako unasema uchukue kombe au ufike nusu robo finali au ufike nusu finali. Je, mchezaji yule anipa na sifa ya kunifikisha huko? Hilo swali la msingi. Alafu jambo la pili, huyu kocha anaongoza, ana makosa gani? Anaongoza ligi. Mechi mbili hajafungwa. Uwezi kusema kocha amefungwa kwenye mechi ya majaribio. Mechi ya majaribio bado anatafuta kikosi. Sasa ana udhaifu gani? Ni siasa, siasa, siasa ndio inayoendelea kwenye soka letu. Huu ndio ukweli. Siasa imechukua nafasi kubwa kwenye soka letu. Na hatuwezi kufika mbali. Tutabaki hivyo hivyo. Kuingiza klabu kwenye matatizo, hasara tu. Hizo hela wanazolipa fidia. Ni zingetumika kuendeleza mayo club. Ni matumizi mabaya ya fedha ya club. Na hapo kuna mfumo tu wa biashara fulani unafanyika. Wapiga tenda watafute kocha mwingine wapate 10%. Ndio kinachoendelea. Ubabaishaji tu kwenye soka. Ni kwamba sisi tunaonekana wanachama wa Simba tunaambiwa ni mabumbumu, ni mabumbumu kweli. Kwa sababu tunafurahia mambo ya ovyo. Yaani wanasoka tuliopo hapo chini tunaonekana ni mabumbumbu, hatujui tunachofanya, tunafurahia mambo ya ovyo. Walifuatilia CV zake, uwezo wake, historia yake inaonyesha kule alikotoka amefanya nini. Ni kocha mzuri. Amepewa muda gani? Siku 60 awe na timu nzuri. Ni miujiza, katoka wapi? Hata Fagaso nakiletu hapa kwa ubabaishaji uliopo kwenye soka letu. Hamna kitu. Mimi naitwa Hassan Hisa, au kwa jina lingine naitwa Kibadachi. Kibadachi, Simba kuachana na kocha wao. Wewe kama mdau, kwa nini maoni yako? Mimi maoni yangu ile ni biashara. Biashara ilikuwa pale kama ulivyosema bwana mkubwa kwamba kocha kiharibu, unaona? Au kocha kisharibu akichukua kocha mwingine, watu wameshatengeza tenda kwa mtu mwingine. Alafu kocha yule kaja juzi. Ana muda mrefu. Unaona? Mechi ngapi amecheza pale? Mechi ngapi amecheza? Mechi mbili tu za ligi. Kwa nini umfukuze? Amfanya nini?
tuangalie bado. Bado kuna michezo mingi ya kuweza kucheza. Yule akafanya mechi mbili, kumchenja mechi mbili, mcheza amfanya vibaya. Bado tumwachie endelee. Tuone kama timu ya taifa. Timu ya taifa tumemfukuza kocha juzi hapo. Tumeenda kule tumepigwa nyingi. Kocha wetu alikuwa hapo, kocha kapigwa goli moja ndani. Kwa hiyo tumemfukuza, tumeenda kule tumeenda kupigwa nyingi. Kwa hiyo tuache, tuache kwanza waendelee kutufundisha. Ukipewa nafasi ya kuwashauri viongozi wa Simba utawaambiaje? Hawezi, hakuna ushauriki kwa sababu pale ni biashara. Mtu yuko kwenye biashara anaweza kumshauri. Leo nataka afanye vibaya, chukue mwingine aletwe pale, watu watengeneze mpunga. Tutamshauri nini? Ile ni biashara. Eh. Hakuna ile biashara. Asante kaka yangu. Ha kaka yangu. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.